Pembeni ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, timu ya Mwanza Veterani ikiendelea na mazoezi chini ya kocha msaidizi Emmanuel Kalongoji, ikiwa ni moja ya maandalizi ya bonanza la Pasaka kwa mwaka 2020. Mazoezi haya yanalenga kuwafanya wachezaji kuwa timamu baada ya kusimama kwa muda mrefu kufanya mazoezi. Uongozi wa klabu hiyo inayoundwa na wachezaji wa kada mbalimbali unasema hadi sasa mawasiliano na mikoa itakayoshiriki katika bonanza hilo inaendelea. Mpaka tunapozungumza hivi sasa ni kwamba katika upande wa uongozi tumeshafanya mawasiliano na mikoa takriban mitano ambayo wote wamerespondi kwamba watashirikiana na sisi katika bonanza hilo, kwa sababu wote tunajua umuhimu wa haya mabonanza. Wote tunafanya kwa ajili ya kudumisha mahusiano kati ya veteran mbalimbali. Kwa hiyo tushaongea na veterans za mikoa karibia mitano ambazo zimethibitisha kwamba zitashiriki. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya awali kama uongozi, na tunatarajia kwamba bonanza letu litakuwa ni lenye mafanikio kulinganisha na lile ambalo tulifanya mwaka uliopita. Kuhusu hali ya timu, Halfani Maelo ana lake jambo. Kwa upande wa timu nao wanaendelea vizuri. Kwa hiyo na uhakika wa kweli kwa sasa tuko tayari kwa asilimia, nafikiri inaweza ikawa imeshafika 50. Nadhani Pasaka wote tunajua ni lini. Kwa mpaka sasa tushafika karibia 50% ya maandalizi kwa upande wa uongozi na kwa upande wa timu. Wachezaji wanaendelea kuja kwa wingi, na kama unavyojua watu walikuwa na mapumziko, lakini kwa sasa hivi kidogo wanaanza kurudi katika ile momentum ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo tunaamini mpaka itakapofika wakati wa bonanza, timu nayo itakuwa tayari kabisa na tutaweza kufanya vizuri. Baadhi ya wachezaji wanasema zipo faida za wazi lukuki za bonanza la Pasaka. Kwanza, moja kubwa kabisa ni kwamba maveterani anapata nafasi ya kujumuika na maveterani wengine kutoka sehemu mbalimbali ambazo ni sehemu ambazo zinakuwa ni nje ya wao. Kwa ni nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza mahusiano, kutengeneza urafiki, lakini vile vile kuweza kutengeneza namna nyingine ya kujua fursa zilizopo katika maisha, kwa sababu maveterani waliokuwa wengi ni watu wenye shughuli zao, wanafanya mazoezi baada ya shughuli zao za kawaida za kazi za kuingiza kipato. Michezo ni afya. Sasa hivi veterani kwa umri wetu tubaki kusema pia ni afya na kujuana pia. Unaita kwanza tunapanua uwigo, tunafahamiana, kwa sababu kuna veteran nyingi zinakuja kwa Tanzania hii. Na tunaweza tukalika hata timu moja au mbili za nje. Kwa hiyo tunajuana, tunafahamiana. Kwa hiyo na kujuana ni kwingi zaidi. Exposure kwa ujumla. Watu watakuja, wanafahamiana, lakini pia ni sehemu, kwa sababu kama watakuwepo watu wengi, ni sehemu ya wafanya biashara pia kutangaza biashara zao, lakini hata sisi wenyewe tutafahamiana, tutapanua undugu. Lakini siku zote mpira ni furaha, mpira ni undugu, mpira ni ujamaa. Vikao vya kamati mbalimbali kwa klabu hiyo vimeanza kwa lengo la kuhakikisha bonanza hilo linakidhi matarajio ya kilele cha bonanza la kufana kwa mwaka huu 2020. Abdullah Tilata, Star TV, Mwanza.